Safari yetu ilianza toka wiki iliyopita ambapo tulikuwa tunaangalia malezi ya ndama ama kafu lealing. Na katika wiki iliyopita tulishia kuangalia ni jinsi gani ambavyo watakiwa kukimeneji kile kitovu ili kisilete madhara au kisipate maambukizi yoyote ya bakteria kuweza kumsababishia matatizo ya kiafya ndama wako. Na tukasema kwamba wiki hii tutaendelea pia na tutaendelea kuangalia malezi ya ndama, jinsi gani ambavyo vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia ili uweze kuwa na ndama mwenye afya, lakini pia ndama ambaye ni mzuri anaweza akawa ni future ama kaendeleza shamba lako. Kwao ni kukaribisha sana tuwe wote kuanzia mwanzo paka mwisho, na kama ni malako ya kwanza labda unatembelea channel yetu na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele, hiyo itakusaidia kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Karibu sana. Kama unakumbuka vizuri tulianza kuangalia malezi ya ndama toka pale ng'ombe anapokuwa na ujauzito. Ile miezi miwili kabla ya kuzaa ni muhimu sana ukaweza kuizingatia ili kuwa na ndama ambao wanakuwa na afya nzuri. Lakini tukaangalia pia ng'ombe baada ya kuzaa, ndama unatakiwa kuangalia vitu gani, unatakiwa kufanya vitu gani ili aweze kuwa salama. Lakini pia tukaangalia mahali ambapo ndama atabidi azaliwe au mama au huyu ng'ombe atakapoenda kutumia kwa ajili ya kuzaa, ama tunaita calving pain, yani sehemu ya kwa ajili ya kuzalia. Kwa hiyo tukaangalia vizuri na naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho ulikipata ambacho kinaweza kukusaidia katika ufugaji wako wa ng'ombe. Lakini kitu kingine ambacho tulikiangalia ilikuwa ni swala la upumuaji. Kwa hiyo unaweza kurudi kule nyuma ukaangalia kwenye video ambayo ilipita, sehemu ya kwanza ya ufugaji, na nika sehemu ya kwanza ya ufugaji wa ndama, mama ufugaji bora wa ndama. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na ukajua vitu vyote ambavyo tuliongelea katika wiki iliyopita. Na katika wiki iliyopita tulishia katika swala la kitovu, ambapo katika swala la kitovu tukifanya review haraka tu kwamba tuliangalia kwamba baada tu ya ndama kuzaliwa pia unatakiwa ukiangalie kitovu kwamba ili kisiweze kupata maambukizi ya bakteria, kwa sababu kitovu hichi huwa kinatumika anapokuwa ndani ya tumbo kwa mama yake kwa ajili ya kupitisha chakula, lakini pia kupitisha vitu vingine, lakini pia hata uchafu kutoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo pale tu anapozaliwa ni kwamba kile kitovu kinakata na inakuwa ni kama pipe tu, ile umbilical cord. Kwa hiyo inakuwa ni kama pipe ambayo iko wazi. Kwa hiyo ni vyepesi kwa maambukizi ya bakteria au bakteria wenyewe kuweza kupita na kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa damu, ambapo wanaweza wakasababisha madhara kwenye mfumo wake, kwenye mwili wake kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuzingatia kitovu pale tu ambapo ndama wako anapozaliwa, na lakini pia mahali pawe pasafi. Na kama utakumbuka pia tulisema kwamba kitovu uzingatia kisiwe kile, kama ni kirefu sana unatakiwa kipunguze kama ni inchi moja ama inchi mbili mpaka tatu, ambao labda inaweza kuwa ni kama sentimita tano mpaka sita hivi. Kwa hiyo unatakiwa ukikate ukiache kama hizo inchi mbili au tatu, na kisha utumie iodine tincture kwa ajili ya kukidumbukiza kile kitovu. Lakini ni vizuri ukapata iodine ambayo haijakuwa diluted, na ukiangalia katika vitabu vingi wanakuambia kwamba tumia iodine ambayo inakuwa ni asilimia saba kuanzia tano mpaka saba, ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hayo ndo tuliaongea katika wiki iliyopita kiharakaraka. Na kitu kingine tukasema kwamba hakikisha ule uchafu wote wa vijiti ama vimajani unatoa kwenye kitovu kama vimegusa. Kwa hiyo hayo ndo tuliaongea. Lakini katika wiki hii tutaanza kuangalia kitu kingine ambacho ni colostrum.
Colostrum ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana na kitu cha kuzingatia pale tu ambapo ndama anazaliwa. Nadhani kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo chakula kinakuwa muhimu sana kwa binadamu. Na kwa mtoto yoyote anapozaliwa, awe ni mtoto wa binadamu ama awe ni wa mnyama yoyote, anapozaliwa tu anahitaji maziwa ya kwanza ambayo tunaita colostrum, ambapo maziwa haya kwa asilimia kubwa huwa yanatoka kuanzia siku ile ya kwanza ya mama toka amezaa mpaka kufika ile siku ya nne au siku ya tano. Na muda mfupi tu baada ya kuzaliwa ndama, tuseme baada hata masaa mawili, matatu, manne mpaka sita, anatakiwa apate kiwango cha kutosha cha maziwa. Ikiwezekana apate hata lita mbili za haya maziwa na hii colostrum, inakuwa ni nzuri kwa ajili ya afya yake. Ni kwa sababu gani ni muhimu kwa ndama kupata haya maziwa ya colostrum mapema tu pale anapozaliwa? Ni kwa sababu ule mfumo nani katika ule udani utumbo wake, katika utumbo wake tunasema kwamba katika huu muda wa masaa sita, masaa matatu, inakuwa ni vyepesi ku ile antibody kuweza kukua absorbed na kuenda kwenye damu na moja kwa moja. Lakini ikifika masaa zaidi ya masaa 24 mpaka 36, ile uwezo wa kuweza ku absorb hii antibody unakuwa ni mdogo sana. Na unajua kwamba anavyo masaa yanavyoenda na mwili wake unakuwa vitu vingine vinabadilika. Kwa hiyo ni mapema akipata, ni vizuri akipata mapema ili aweze kupata hizi antibody, kwa sababu ndama anapozaliwa hata kinga yake ya mwili inakuwa iko chini sana. Mtu anasema kama haijawa matured, inakuja kuwa matured kwa kutokana na kupata yale maziwa ya colostrum, ambapo moja ya kitu ambacho haya maziwa ya colostrum inacho ni hii antibody, ambayo antibody hii ni kwa ajili ina act kama pia kama kinga ya mwili. Kwa akiipata vizuri pia itaenda kusaidia kinga yake ya mwili kuweza kuimarika. Kwa unaweza ukafikiria tu kwamba ni jinsi gani kwamba ndama asipopata haya maziwa ya colostrum mapema iwezekanavyo, anaweza kuwa kwenye riski kubwa ya kuweza kupata magonjwa, kuweza kushambuliwa na magonjwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kinga ya mwili anayozaliwa nayo inakuwa si matured, inakuwa kwa kiwango kidogo sana, inakuwa ni wiki. Lakini katika tafiti pia au katika wataalamu wengi wanaonesha kwamba masaa sita baada tu ya ndama kuzaliwa ana uwezo wa kuabsorb hizi aminoglobini kwa asilimia 66 na asilimia 7 baada ya masaa 36. Kwao ni muhimu sana ndama anapozaliwa masaa matatu, manne, mawili, yani jitahidi aweze kupata maziwa ili aweze kuwa na afya nzuri. Lakini haya maziwa nani hii colostrum ambayo ni maziwa ya kwanza huwa yamecontain kwa ina kiasi kikubwa sana cha hii antibody ambayo tumeizungumza mara ya kwanza. Lakini pia haya maziwa yamecontain virutubisho. Kuna virutubisho kama vile protini, kuna kama vitamini, lakini pia kuna kwa ajili ya kumpatia hizi nani energy ama fatty kwa ajili ya kumpatia nguvu. Lakini kitu kingine ambacho huwa ni very important kwa katika hii colostrum ni kwamba huwa ina kama tunasema inakuwa kama ina utelezi fulani ambayo ikipita katika matumbo yake inasaidia kutoa uchafu wa kwanza ule, ambao ule uchafu utakuta ndama akijisaidia mara ya kwanza unakuta choo chake kinakuwa kama cheusi sana, afu kinakuwa kina harufu kali sana. Kwa hiyo asipopata maziwa pia haya ya colostrum, unaweza kaona kwamba itakuwa ni kazi atakuweza kutoa kile ule uchafu wake wa kwanza kutoka kwenye matumbo yake. Kwa hiyo colostrum ni ya muhimu sana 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 kwa ndama kuweza kupata. Nataka ndama wako awe na afya, ana afya bora, zingatia colostrum ili aweze kuwa na afya bora. Lakini katika colostrum hizi huwa zipo za aina mbili.
kuna natural ambayo mama anazalisha moja kwa moja kutoka kwenye kiwele chake, lakini pia kuna artificial ambayo inatengenezwa. Hii kwa nini imekuja artificial? Artificial imekuja kutokana na matatizo mbalimbali, kwa sababu tunajua inapotokea changamoto huwa tunajaribu kutafuta njia zingine za kuweza kutatua changamoto. Kwa mfano, kuna changamoto labda ng'ombe wako anaweza kaa anazaa. Ikatokea kwamba mama kafa lakini mtoto kabaki. Kwa hiyo colostrum inapatikana wapi? Unaweza ukapata hii artificial au ukapata kutoka kwa ng'ombe mwingine kutoka kwenye shamba lako ambaye na yeye kazaa siku sawa na ng'ombe huyo ambaye amezaa na kafa, au ana muda mfupi toka amezaa na anaweza ukapata hiyo colostrum kutoka kwake. Kumbuka hii inakaa toka siku ya kwanza mpaka ya nne. Kwa hiyo ukakuta labda ng'ombe kazaa siku moja kabla, ukapata hiyo colostrum inakuwa ni kitu kizuri, pia unaweza ukaitumia. Lakini haishauriwi sana kwenda kutumia colostrum kutoka kwa mama mwingine, yani kutoka kwa shamba tofauti na shamba lako, kutokana na sababu za kiafya. Aidha labda umejilizisha sana, umeona kwamba ng'ombe wake wako salama, wako vizuri, unaweza ukatumia ile colostrum ya mama mwingine hata kwenye shamba lingine, itakuwa ni jambo zuri ili uweze kumuokoa ndama wako awe na afya nzuri. Lakini in case kwamba hauna ng'ombe mwingine aliyezaa kwenye shamba lako, ama hauna hakuna ng'ombe kwa jirani ambaye pia na yeye kazaa, hapa tunakuja sasa kutumia ile artificial insemination. Nani artificial colostrum? Nataka kusema artificial insemination. Kwa hiyo tunatumia artificial colostrum. Artificial colostrum hii bana kuna vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuiandaa. Na hii inaandaliwa kwa kutumia yai, inatumia pia unatumia whole milk ambao maziwa yale umekamua, na pia unatumia castor oil, afu kuna cod liver oil, na kuna warm water, afu pia kuna chumvi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kutumia kwa ajili ya kutengeneza hii colostrum. Na kuna hatua ambazo unatakiwa uzipitie kwa ajili ya kuweza kupata colostrum ambayo ni nzuri. Hatua ya kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba vyombo unavyovitumia katika hii process ya kutengeneza hii artificial colostrum ni kwamba vinatakiwa viwe ni visafi. Lakini kama unaweza ukapata pia hii antibiotic, unabidi uweze kuoshea. Kama una kiambata chochote ambacho kinaweza kutumia kuua wadudu kwenye vyombo, tumia kuosha ili vyombo viwe visafi kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni utachukua lita moja ya maziwa ambayo umekamua. Yani umekamua tu pale kabla hajapoteza lile joto lake, nenda ukaanze kuyatumia kwa ajili ya kuchanganya. Lakini pia hatua ya pili utatumia maji robo tatu ambayo ni maji yenye uvuguvugu, ambayo utaenda kuchanganya na yale maziwa lita moja ambayo umekamua wakati huo bado hajapoteza lile joto lake vizuri. Hatua ya nne sasa utachukua kijiko kimoja cha cold liver oil, lakini vijiko vitatu vya castor oil na kijiko kimoja cha chumvi, afu utachanganya na ule mchanganyo ambao umechanganya maji ya uvuguvugu na maziwa ambao umetoka kuyakamua muda mfupi tu. Lakini kitu kingine sasa, utachukua lile yai utalivunja, kisha utalichanganya kwenye huo mchanganyo wako ambao umechanganya hivyo vitu hapo juu. Na kitu cha tano ni kwamba unatakiwa uzingatie ni kwamba mchanganyo huu unatakiwa ufanye haraka sana. Yaani unatakiwa hii process iwe haraka sana ili usiweze kupoteza joto, kwa sababu utaona kapa pale maziwa tunatumia ambayo yana uvuguvugu, utaona pia maziwa nani maji tunatumia yenye uvuguvugu, kwa tusipoteze lile joto. Na baada tu ya kuweza kumix vizuri huo mchanganyo wako, unatakiwa uende ukaanze kumnywesha ndama wako. Unamnywesha ndama wako vizuri ili aweze kupata hii colostrum na aweze kuwa na nguvu vizuri, apate kinga vizuri, na aweze kuendelea na maisha yani. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa utengeneze hii colostrum, artificial colostrum, pale tu ambapo ndama wako anatakiwa kupata sasa haya maziwa. Inawezekana labda ukawa unampa mara mbili
katika siku, lakini hakikisha akipata lita mbili za huo mchanganyo wako, hiyo artificial colostrum inakuwa ni nzuri. Lakini katika tafiti tofauti wanaonesha kwamba unaweza ukahifadhi hii colostrum in case kwamba labda umetengeneza artificial au umekamua ile colostrum kutoka labda kwenye kwa mtu mwingine kwenye katika shamba labda la jirani na ukachoka kiwango kikubwa, unaweza ukahifadhi kwenye freezer ama kwenye friji, lakini ule ubaridi unatakiwa uwe kuanzia 33 mpaka 35 zile nyuzi joto, na hii itasaidia kupunguza kuweza kukua kwa bakteria. Ukiweka 33 mpaka 35 inakuwa si vipesi sana kwa bakteria kuweza kukua katika ile colostrum na kusababisha madhara mengine. Na katika hii artificial colostrum, kama nilivyosema mara kwanza, zingatia sana usafi, ni jambo la muhimu sana. Kuzingatia usafi ni jambo la muhimu, na yani ukiweza kufanikiwa katika usafi, ina maana hata ndama wako ataweza kupunguza riski ya kupata magonjwa kama ya kuanza kualisha. Na usimpe kwa kiwango kikubwa sana ambacho kitaweza kumsababishia kuweza kualisha. Lakini unaweza ukaja hapa kwamba hapa tunatumia artificial colostrum, umeshaitengeneza, unampatia vipi ndama wako? Kuna kutumia chupa ambayo unakuwa unamnywesha ndama wako, chupa unashika kwa mkono wa kulia, kama unatumia mkono wa kulia na ile hii nani mkono wako wa kushoto, sasa unashika mdomo wake, ambapo utashika hii taya yake ya chini, afu kidole chako gumba kitapita juu ya ulimi wake. Kwa utabana ulimi chini, alafu utafunua kile kinywa chake. Then utapitisha pembeni ile chupa, pembeni ya mdomo wake, na utaisogeza chini kidogo. Karibia, yani chini kidogo ya mdomo. Alafu utaanza kumwaga ile artificial colostrum yako taratibu. Na wakati unahimwaga unakuwa unaachia ule ulimi taratibu, ili ulimi uweze kumuvu, ili aweze kumeza ile colostrum. Kwa hiyo ni njia ambayo simple ambayo unaweza ukaitumia ili kumnywesha ndama wako hiyo artificial colostrum muda mfupi tu baada ya kuzaliwa, kwa sababu ni ya muhimu ili aweze kuendelea vizuri, kuweza kusimama, kuweza kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya malezi ya ndama, lakini nikukaribishe kwamba katika wiki ijayo kwamba tutaendelea pia katika sehemu ya tatu ya malezi ya ndama, ambapo tutaangalia haya malezi ya ndama mpaka pale itafika wakati wa kumwachisha, ili uweze kuwa na ndama ambao wana afya bora, ili uweze kuwa na ndama ambao wanaweza wakawa ni future nzuri katika shamba lako. Mimi nikushukuru sana kwa support yako kuweza kutazama video hii na kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikuombe kitu kingine, ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Lakini yamkini labda una mawazo, unataka chochote kutuuliza, au unataka jambo lolote kuongezea katika haya mambo ambayo tumeongea, unaweza ukatufollow kwenye akaunti zetu hapo za Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukacomment hata hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.